publication 1207, 1988, and I would like to read the very first line of the summary for you. This report documents the derivation and definition of a linear aircraft model for a rigid aircraft of constant mass flying over a flat, non-rotating Earth. Well, there you have it. The international. There's some the classic Maple Leaf cookies, of course. Other kinds of little Canadian snacks. These. Maybe to me, most precious are these packets of chili. Not just any chili. This is our family recipe. These have been made by my wife, Veronique. So as you can imagine, it's quite a special treat to have home cooking here in space. Quite special. Oh, that's how we feed ourselves on space station. Lakini hawana kula nyama, lakini hawana kula nyama. Kila mtu ngombe mzima, kila mtu ngombe mzima. Tukiuliza tunajibiwa, tukiuliza tunajibiwa. Mkitaka mle kwa macho, mkitaka mle kwa macho. Kisha mmeze mate. I don't have faith in science. Really? Well, think about it. What did scientists always been wrong? Like they used to think the sun went around the earth. Everybody's saying that scientist. Well, he's so smart. Other science refuted it. Right, but back then, everybody at that time thought that guy was smart. Why at this time do we think that the earth goes around the sun? Christ think the world was flat? Huh? Did Christ think the world was flat? Laptop hatuoni. Pesa sawa ziko wapi? Pesa za wakongwe ziko wapi? Wa Kenya tumechoka. Wa Kenya tumechoka. Wa Kenya tibi. Wa Kenya tibi. Wa Kenya tialala. Wa Kenya tialala. Mambo mambo ya badilika. Mambo mambo ya badilika. Wa Kenya mambo mambo ya badilika. Na Kanani tutafika. Kura zetu wa mtaiba. Kura zetu wa mtaiba. Wa Kenya tumeungana. Wa Kenya tumeungana. Wa Kenya tumeshikana. Wa Kenya tumeshikana. Wakubwa kwa wadogo. Wa mama kwa wa baba. Hata vijana tuko ngangari. Matajiri kwa masikini. Uwe upe kwa weusi. Mwafupi kwa warefu. Wanene kwa wembamba. Hata muongeze bei ya unga. Hata muongeze bei ya unga. Hata muongeze bei ya sukari. Hata muongeze bei ya sukari. Kura zetu wa mpati. Kura zetu wa muoni. Wa Kenya TV. Wa Kenya TV.
Mambo mambo ya badilika, ya badilika. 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 Nasa. Waluya na Wakamba, yes. Nasa. Abagusi na Wateso, yes. Nasa. Kalenjini na Doruma, yes. Nasa. Wadigo na Wajaluo, yes. Nasa. Wameru na Aembu, yes. Nasa. Samburu na Masai, yes. Nasa. Kabila zote Kenya zimo ndani, yes. Ekanani tunafika, yes. Mji wa maziwa na asali, yes. Ladies and gentlemen, the world is flat. And I believe the earth is flat, but what the mainstream media started saying it was round. I'm not questioning. I mean, that's how deceptive these people are. Kodi ya nyumba iko chini. Kodi ya nyumba iko chini. Na watoto wanasoma. Na watoto wanasoma. It's another one of those nights you should have taken Ovaltine before retiring. Ovaltine, famed as a bedtime beverage, the remarkable drink that lets you relax naturally. And we're not getting what humans always thought was key. It's better than Ovaltine. Better than Ovaltine. It's just unbelievable. It's unbelievable.